Mbunge wa gishigo kia Northi menti Rahim Daud na ugete are tayari kutoka mbunge kiumia TWIITITE kenda kwariria mantu mwanya mwanya jaraja tumietwe beta ku. Akira na Weru TV na njira mwanya mbunge ojure kinya ugotu agiteke kike mbunge kwa kibindi kia bidhatu awete wena kukwata ambaru hori TV ya ngunge wa mbango jwa zirikari jwa huduma namba. Mwandiki wetu antuta mudhuri murioki arina report ije. Nyuma speaker mbunge na Justin Muturi kudhura tete mbunge kikaro kia mwanya mtuko njumatana kiumia TWIITITE na ito kena ni anjira mwanya na mbunge Northi menti Rahim Daud au kite kitu mikio kia mbele kuitwa ni kutikida bago kukira waria na kutikida mbesha ni kuwa kuja kikaunti ne. Sasa kuna Senate Bill number 2 of 2022 ya allocations, additional allocations ya county ile tutaenda tuiangalie na tuipitishe because tusipofanya hivyo vile tumeingia kwa new financial year paka bunge ikae tena haitaweza kupata counties hazitaweza kupata pesa na bojeire ngukurukia rwaria rwegi huduma namba ikirikana koti neregena mutaratara jwa thirikari amna bubu au gitewe na wetikio utena huduma namba yomba kutumika kimadoje kuya kura. Personally mimi sijaona shida ya huduma namba, mimi mwenyewe nimepata huduma namba, huduma card niko naye. Na kama kila kitu inaweza kuingizwa kwa huduma card, iko na chip na kila kitu, nafikiri hiyo ndio inaweza kuwa mzuri kila mtu kutoka azaliwe paka, unajua hatutakuwa na haja ya kuenda kuregister kwa kura tena kama ni ID ati lazima uregister. With huduma namba tayari ukifika 18, you do not have to go and register for elections. Everybody will be eligible for elections. So, mimi naona itakuwa mzuri kwa mambo mingi hiyo huduma namba. Kumelea siyasa bari, na ugeboa ini bubu, kilea siyasa bari ya, paguwa na umuankaru, angiritura na mianka, rotu miremanu register. Register, mimi mwenyewe sikubaliani na printed register zikuwe kwa kituo. Because printed register inakuwa mtu hata hule hajafika kwa kituo, anapiga kura, hata mtu hule amekufa amepiga kura. Ama kwa hospitali anapiga kura. So mimi ni hiyo mambo ya electronic register mimi nakubaliana naye, ikuwe electronic register ndio tusikuwe na printed register. The same way huduma namba hata ingekuwa yako, hakuna mtu anaweza kukupigia mtu mwingine kura kusema mambo ya IBC haitaweza kusimamia uchaguzi vizuri. Hiyo sio mzuri, hiyo ina lay foundation ya vita kupigika. Wacha tukubali. Tulikuwa na miaka 4 ya kurekebisha mambo yote na sasa tusikue tunarudia kila wakati kwamba kura zitaibiwa. Kama mtu hata jichunga mwenyewe na hata chunga kura zake, basi tutarajia. Na kithirikiria au kitikatika kireitu murungi, mitikari ntulina kawira mwangaza, otuwa kukua tambaru na Ameru Bongwa, ni baba karinga kura mbone kanoroka angava na Ameru. Nimesema Mumeru husema ule alioa mama yako ndio baba yako. So mimi nitaunga mkono yoyote ule atashinda. Vile hawa wote hawaniungi mkono, hata kama wakiwa wananiambia in private, in public hakuna mtu amesema Rahim ndio mjumbe wa Northi Menti. So mimi sitasema ni nani ni governor wa Meru County. Nawaambia wapambane na hali zao na wananchi ndio wataamua ni nani anastahili kukua governor. Kiripotra, or weekend, bitamudhuri Muriuki.